But to once again, it's okay, it's okay. Kambas ni tamu. Ngoja. Mdada. Dakika moja tu. Yaani nimekuona tu. Mimi ni mgeni hapa. Lakini najua umenichanganya. Nimekuchanganya kivipi? Kwanza unaitwa nani by the way? By the way naitwa Eliza. Eliza. For the year. Nafanya gen. Sasa at least nimepata mtu mwenye kumachua. Mimi naitwa Enoch. I'm a first year. But eh hata kama ni first year au umenipendeza umebeba. Tunaweza tukakua yani. Kivipi na nini for year na huko first year? Usijali. Hiyo iwezekani. Mapenzi tu si refu, mapenzi tu ni roho. Na mimi nimeamua tu kukupea yangu. Mimi naona kama iwezekani jameni. Eliza. Mimi unajua unajijua mimi naitwa chinguru. Chinguru kumaanisha nini? Mwenye nguvu. So kila kitu niko nayo. Sasa unastay shule ama unajua kwa sasa mimi naishi nje. Ndio hata naelekea kwa room yangu. Lakini si naishi around gate. Si tutakuwa tunaishi tu na kutembelea. Mimi niliwe kwa room but sipendi. Sasa nikuulize tu swali. Niulize. Pia unaishi ndani? Niko na expenses zangu kule nje. Manza utaezana. Utaezana tu. Nitalipa tu kama ni rent nitakuwa naleta kanyanya. Niko na rent, niko na mahitaji yangu ya kutumia, nataka pocket money. Utaweza kunikata for all those? I will try. Unajua mapenzi inafanya mtu anapenda hata yenyana. Sasa mimi nitapenda tu. Mimi naye kama for this ndani kwa first year naezana hizi mambo. Hapana. Wenyewe mimi. For this year, first year. Usijali. I'm going to go to the house. Mapenzi ndio ndio. Sasa unanidanganya na maua. Unanidanganyilia na maua? Si ukudanganya. Fanya aje? Bali mimi nitakutunza. Wewe mimi ni kama soja. Mimi kama soja. Na nimekalia huko. Kama moja. Like narudi tu. Fanya aje? Ngoja wacha nisaidie hapa. Nakuja tu. Ngoja hapa nakuja. Eliza, usiniangushe. Haki tafadhali harakisha. Nachelewa kwenda nyumbani. Poa, nakuja. Jameni. Huyu fasti ya mzima ameniangalia wenye mimi nimekoma kiakili kima. Akanionyesha tu maua. Wewe dada. Nakuita wewe. Pole kwa kusumbua. Kata simu tu kidogo tu. Bali nimekufuata. Ulipita huko hivi? Nilikuwa nimesimama tu hapo nilikuwa nimesupa kidogo hivi. Nilikuwa naongea na mtu mwingine hapo lakini hatujaona vizuri. Kuna filo umeni. Yaani naitwa Chinguru by the way. Nimeenda mbali. Naitwa Chinguru. Na wewe? John. John hivyo ni vizuri nilikumeet. Nimependeza. Uko vizuri. Hata sura yenyewe hakuna haja niwe light kwa nyumba. Julie nini? Julio, what are you doing with this guy? Nini? Ah, bana, nimepata naye. Ni nini bwana? Wewe ni tulia, wewe ni mono. Wewe ni first year bwana. Nini nani? Tulimwambia mimi nani? Bana, if my light, nasema kati. You have your rights what? My rights. Your rights nini? Una right hapa. Una right. Nini unaongelea na mambo nani? Nimeacha. Bro, ama mwona chana nao, kitu wa kwanza, mwona bada nishi kwa hostel, imagine. Uja makuna kitu watakusaidia, hana do, mimi mtu kama mimi mtu niko na do, mimi ni fotia nini. Mwona bada tumemnyonosha, hebu tuende, asikusumbua tena, akisumbua tena siku ingine, niambie. Sia tioni, sindo bazenga, sindo kusema hili, sia tioni.